投資兄賞、投資兄賞。Hi everyone, karibuni sana. Welcome to Weida Records. Producer mwenyewe Weida Records, Jay Omusa. Ama niite Weida. Wengi wananijua kama Weida. Hii ni studio imeanza kitambo sana, kitu 2002 huko. Na tumekuwa na wasanii wengi, nimeona wasanii, nimekutana na maproducer. Tumefundisha maproducers, as in tunashukuru Mungu, as in tumefika mpaka leo. Saizi niko home. Tuna quarantine, mimi na familia yangu. Nashukuru Mungu, mazei kitu itaisha na wasanii waendele kuimba. So, hii wimbo imeimbwa na Sara Kadesa. Ni msanii, anafanya gospel. Wimbo yake inaitwa Nikuambie. Hebu isikize tena. Sara Kadesa, that's her voice. Vocals zenyewe tumeziwakia, tumetoa uchafu uchafu kidogo, lakini kulingana na sauti yake, kuna ile sauti yake na sound mzuri, singeweza toa hiyo uchafu kwa sababu iko ndani ya muziki vizuri na zinaingiana. So what I did with this vocal kwa mixer, ni mixer ya main vocal, tuliweka effects. The first effects tuliweka ilikuwa EQ, na hii ndio settings zetu za EQ, of which tuliwakia hizo lows na highs, ndika sauti itoke vizuri. Kumalizia tukongezea ka limiter. Hii limiter ni limiter ya waves, kwa set negative 5.0 na hapa ni negative 0.1. Kumalizia tukongezea compressor bado ya waves 1 gate, na tukapunguza hadi negative 80. Tukaongezea autotune, of which autotune alitumia A major scale, of which tukapunguza hii response yake ikakuwa kwa 40. Tukaongezea dehisser, of which dehisser inapunguza ile mingi sana kwenye sauti, ndio sauti iwe inaweza sikika vizuri ukiwa kwenye gari ama uende kuisikiza sehemu ama kwenye radio station. Okay, malizia hapo tuka send hii sauti hadi bus 20, ambapo bus 20 bus yake ndio hii. Tukaongezea noise gate, of which ya waves inaitwa X noise. Tukapunguza hapa negative 5.9 na hapa 21 kwa reduction. Na ongezea EQ nyingine tena. Tukapunguza huku nyuma kidogo, na hii ndio settings zangu. Tulitumia Pro EQ. Kumalizia kwa Pro EQ, tukaongezea compressor nyingine ya waves. Tukapunguza gate to negative 5.2. na compressor negative 7.0. Tukaongezea dehisser, which dehisser pia tukapunguza kidogo, hapa ikakuwa negative 2.19 na hapa ikakuwa negative 41.02. Ndio sauti yenyewe unaisikia vile iko imejilainika. Akumalizia tuliongezea, nikaongezea ka EQ, ambapo nilisikia ni kama kuna bado ile box ina noise, ndio unasikia sauti yenyewe sawa, ina sound vizuri sana. Malizia nikaongezea HD delay, nikapiga setup zangu hapa quarter note, nikashughulikia kwa feedback, nikashughulikia hapa kwa dry na wet,
na feedback hapa chini kwa filters pia nikawakeka kuwa zote zinalingana zikiangalia juu. Hapa tukaongezea 2.06, sema hapa ilikuwa 9.3, pia hapa ikakuwa 2.7. Na hapa tukaweka quarter note, hapa nikaipunguza nikaweka 18. Alafu nilipomaliza nikaongeza bar zingine hapa chini, skuma hii loti yote hadi kwenye reverb. Nikaongezea hadi 0 hapa. Hapa pia nikaongezea hadi 0, nikaongezea reverb ya kwanza ambapo ndio hii. Nikwambie. Reverb ya kwanza nikaipunguza, ilikuwa juu, nikaipunguza kidogo ndio isound vizuri. Nikwambie. Yale nimesikia. Alafu nikaongeza reverb nyingine pia inaitwa Space Designer. Nikaongezea hapa kidogo ndio ika sound. Nikwambie. Saa zingine mimi wa ya muziki natamani niongeze vitombosho, kwa sababu kisiasamia chakula haijakuwa tamu. Kama uko jikoni unaweza ongezea vitu ndani yake ndio chakula ikuwe tamu. Saa zingine naweza ongezea flanja, nikafungua nini nyingine, na hapa nikaweka sufuri. Sawa, sufuri. Sema sufuri, ha? Malizia hapa nitaongezea flanja ama ongezea flanja. Flanja ndio hiyo. Alafu mwa nimeset flanja ya kwangu 49 na hapa 100, hapa 8.5%, 0.366 Hz. Alafu nikarudisha hadi chini nisikize mziki koje. Nikwambie. Nitaipandisha juu pole pole hadi iwe isikie kwa masikio. Nikwambie. Hapo naisikia na iko sawa. Alafu tukisikiza yote. Nikwambie. Sana nashukuru sana kusikiza. Karibu sana mkitaka kuongea nami kwenye WhatsApp 0714 360 500. Narudia tena 0714 360 500. Niko tayari kusaidia wale wanataka kusaidika. Karibu sana ndani ya Weida Records, usikie quality yetu ya muziki vile iko safi, panchiko media play iko. Tunashukuru Mungu, tuko ndani ya quarantine. Jamani, osha mkono yako vile unaweza. Jiangalie, kaa distance, epuka watu wengi na utaishi vyema. Asante sana, karibuni. Hot, toshanisho.